Na tuko hapa siku ya leo kwa kuondoa hii muti ya mgumo, ndio sababu ya hii project ya barabara hii ya Keno iendelee, kwa maana ni moja ya project za president wetu, ndio tupate nafuu ama tupate maendeleo hapa kwetu Kirinyaga na katika Kenya yote. Ndio sababu tuko hapa kwa kufanya ma occasion hizi ama celebration hii ya mbuzi, ndio pawe patakatifu na hii barabara iwe takatifu, ndio iwe safi kwa kuendea kila mtu wa Kenya. Kazi yetu tu ni kuombea hii mbuti, tuwapatie baraka, wakimaliza siku tatu tunawakubalia wakate hii mbuti, na hakuna kitu itaonekana mbaya sababu Mungu amekubali. Thank you.